tunaelewa Deile. Mude ote mitungi Deile. Yani muda ote unaelewa Deile. Mbona unafunga mlango sasa hivi tena? Basi acha pombe. Yangu. Unguza pombe. Wewe skola. Unafunga hiyo mlango mchana kama. Wewe skola. Baby. Suki. Yani mude ote Ani. Changali changa. Baby. Wewe. Mke wangu. Skola. Wewe mchana huu hapa unafunga unajua mimi kwa narudi. Unafungaje mlango? Wasiwasi wako ni mimi. Wewe skola. Ha! Ba. Ndio nini unachokifanya? Eh? Nakuuliza wewe. Yaani unaona kabisa kwamba huu muda huyu mtu hayupo. Unaamua kujifungia na mke wangu ndani bila uoga. Eh? Mtoto wa kiume unajua kama inaweza kutokea jambo lingine ukajikuta mnaolea wote wawili umdani. Sasa leo umeakanyaga. Ndio nakwambia kabisa. Sasa leo nataka nikuulize. Mwite na huyo. Wewe, mwite na huyo skola. Leo hautoki leo. Nini? Na sumu kwa kweli baba wewe. Unatokana hapo. Yaani wewe baba, watoka huko wafyanza mkojo wako wa Firauni, mguu mosi mguu pili waje hapa nyumbani kwangu waje kuniletea fujo. Hapa kwako hapa. Kwako wakati nyumba yangu mimi mwenyewe. Alafu istoshe mnafunga mlango. Una nia gani pako mnajifungia mlango katika nyumba yangu? Mwite na skola aje hapa. Leo anywa nini wewe? Leo nyam mtoki leo. Baba afikiri haya maziwa. Wajua haya maziwa? Takuonyesha discipline leo. Unajiamini eti tunaongea tunajiachia. Bora unipokee na nyumbani kwangu sikiliza baba. Wewe. Kama wewe kweli wajua kutumia hizo pombe zako hizo. Saka subiri. Wewe si mlevi. Leo nakuonyesha mapema subiri mtoto. Nionyeshe mimi nataka nikuonyeshe wewe. Tulia hapa hapa. Nitulie kwa kukumbusha kama hapa kwako au kwa nani. Wewe sikiliza. Unafunga mlango wa nini? Unafunga mlango? Wewe unafunga mlango? Ha? Wewe unataka kunipolomea mko. Kwa nimeakanyaga. Kama unaona frequency sio zenyewe. Mama yao. Ha. Kwangu huko hivi nikuje. Ni wapi huyu? Ana wewe? Naijua hiyo. Yes, kuachi leo. Na nasoma hapa. Mude ote mitungi Deile. Yani muda ote unaelewa Deile. Mwache kwanza. Wewe unaona huyu hali yake amekunywa pombe amelewa. Kweli. Eh? Unampigaje huyu? Usijichukulie sheria mkononi bwana. Mimi mwenyekiti wewe kweli wamjua huyu? Eh? Mama anatufanzia hapa mtaani waelewa kweli? Mwenyekiti huyu pombe zake za wakelo. Hatukela sisi balaa mji mzima huko. Tusimwe kuelewa yani. Yaani huyu ajidelea huko. Eh, saa 8 za usiku saa 9 apita kwenye majumba ya watu huko azulula. Yeye achagui mdogo yupi, mkubwa yupi. Labda hii nyumba haijawa na watoto, hii nyumba haijawa na watu wenye heshima, hii nyumba haijawa na watu aina gani? Apita kwa lugha chafu baba polomosha matusi huyu. Mvua ya matusi mfululizo. Mbaya zaidi leo wamemuona hivi. Mchana jua kali huyu baba atoka kulewa huko. Aje nyumbani kwangu. Mchana huu alewa. Aje nyumbani kwangu agonga mlango na kuambia mpaka mimi nikasema vipi tena tsunami aje au kimbunga cha maji. Kuku. Haita mke wangu. Na nikasema huyu baba nani tena haita mke wake nyumbani kwangu mimi. Namfungulia mlango baba anipa kofi la uso. Naona pale wenge sijui, pale mimi naona wela soni, pale mimi naona JB mpiana, pale kofi olomide. Yote vimechanganyika pale. Baki alilipa kofi mimi nikaona wenge. Ika changanyika pale akaja na wilolongomba nikasikia chumbuiza pale na katitu akalia ile nyamala mwanangu lele galiango huyu mie baba anifanyia fujo nyumbani kwangu akasema hata sikubali ndio hivi waona na jaraya mpaka hapa mwenye kitu. Sasa sikiliza, upasi kuchukua sheria mkononi, serikali ipo wewe usimuone umeelewa hana akili timamu hapo. Kweli mwenye kitu hapo anaacha nionea mimi ni pombe tu niliotokea pale lakini sio mimi mkaero huko. Sasa sikiliza, kwa vile hili jambo limekuwa kubwa,
Naomba serikali iachie yenyewe ifanye kazi yake. Kesho asubuhi saa 2, saa 3. Naomba mje nyumbani kwangu. Wote nyinyi watatu. Na huyu atakuwa na akili yake sawa. Wewe baba afikiria huyu pombe kweli ushaikumuona siku moja pombe za muisha huyu. Itamuisha tu kesho asubuhi. Usichukue sheria mkononi. Maarufu. Sawa. Sawa mwenyekiti mimi kuelewa. Haya mchukue mtu wako hapo. Ndotoka wawili hapo. Kumbe una manufaa. Tabu wewe Masele, mimi unanipa tabu wewe jamani Masele. Ah, taratibu taratibu. Masele unanisumbua wewe mimi jamani Masele. Ah, nisumbua hivyo lakini. Ah, mwenyekiti kwa sababu. Ah! Niacha mwenyekiti bwana. Mwacheni muonyeshe. Mwacheni muonyeshe. Muonyeshe nini na yeye mkulia kwa muonyeshe nini unataka kuvi unaweza. Nimemvumilia muda mrefu. Unamvumilia kitu gani? Tume wewe kulia kwa Masele vipi lakini utaumizana? Mwangalie umuonyeshe nini unaweza kupiga hiyo. Unaweza kumpiga hiyo. Naweza mwanzo ile pomzima yule wewe umeelewa kama hizo chaka vipi lakini unaipa tabu mimi wewe. Wangu sio kama mimi. Hey, twende ndani na yeye unakwambia na kufungia utoki ndani. Twende. Twende na sasa twende ndani. Mimi. Twende. Sasa unanizungusha leo. Twende ndani. Sasa. Nakwambia na sasa twende ndani. Twende ndani sasa. Sasa twende ndani. Nini kwacheni? Sasa nani chauti na yule. Wewe na sasa twende ndani. Habari yako? Salama, shikamo dada. Marahaba, za siku mbili tatu. Salama, kwema. Kwema. Unatokea wapi na jua kali hivi? Mimi ambaye tutapika vikoba, sinajua tena. I see. Ina maana ndugu yangu, ile sekiseki ambayo inaendelea hapa mtaani, ulifahamu? Sekiseki? Eh. Lipi tena ile? Ndugu yangu, nimemuona shemeji huko bondeni anakimbizana na mlevi kama chizi. Watu wote wanamshangaa yeye. Nikajiuliza ndugu yangu yuko wapi? Mume wangu mimi. Mume wako wewe ndugu. Na mlevi gani tena wewe? Hapa mtaani kuna mlevi gani mwingine zaidi ya Masele? Mungu wangu. Yaani uko mtaani kila mtu anawashangaa wao. Nikajiuliza ndugu yangu unajua, kama unanitia aibu. Sasa kuja nikupe dawa. Ile hapo ni kwa mtu wangu nilikia nyumbani. Hawajaelekea nyumbani. Waameelekea huko bondeni na familia. Hawajaenda nyumbani. Dada yule karudi kwake. Yule sina taraka naye. Kwake atarudi. Hapo mgumu wasi nyumbani kwangu. Haya sawa. Haya basi salimie mama. Haya. Unajua bwana mwenyekiti mimi nilikuwa nakusubiri hapa muda wote. Baada kutoka pale ile tafalani ilotokea. Akasema hata ngoja niende mbele kule nikakae nimsubiri mwenyekiti. Akija niweze kumuuliza. Lile jambo lilokuwa nafanza pale mchana kweupe. Tena afadhali wewe ulipotokea na kunizuia. Na wallahi baada ya wewe kufika pale ndio umekuja kumuokoa. Maana yule mimi nilikuwa nataka nimbebe nimtie hapa mbele ya mkewe yule. Siwaona huko. Nilikuwa namrusha pale katikati pale kwenye mapolomoko haya. Sasa ndio ningejua kama hapa ni Kitonga au Lushoto au haya mapolomoko ya wapi. Kwenda mtia huko. Na mwenyekiti waje pale tena wanikasirikia wanitolea lugha vile wa mind kwani kulikuwa kuna tatizo pale mwenyekiti mimi kufanza vile kumtia mtu adabu. Tatizo lipo. Tatizo lipo kubwa tu. Wewe ni mtu mzima. Na yule bwana alikuwa amelewa. Na unajua masuala ya pombe jinsi yalivyo. Na umemfuata mchana kweupe kabisa. Ah, unataka nifanye kweusi? No. Wewe ulitakiwa umfuate majira ya usiku. Au ungevizia muda ambao pombe yake ipo kichwani. Hivi ngoja nikuulize swali. Wewe umevua nguo zako. Kaja kichaa amepita nazo zile nguo. Wewe ukaanza kumfukuzia. Hivi ngoja nikuulize, nani ataonekana kichaa? Hapo mwenyekiti ategemea. Kama mtaa ambao nitakuwa naishi watu watakuwa wamjua yule chizi. Ah, watajua tu yule chizi. Ila kama hawajui basi wengine watahisi labda mimi chizi. Umekosea. Hii swala kama nilikwambia. Mandhari nimesema kesho mje kwangu asubuhi ili jambo tutalitatua vizuri kwamba kesho utakapofika saa 3 asubuhi mje kwa pamoja. Maana yake yule bwana muda huo atakuwa pombe hana kichwani, na huo ndio utakuwa muda mwafaka wa kuweza kuyazungumza haya na kuweza kuyatatua. Mimi naomba nifunge mjadala. Tumeshakubaliana kesho iwe kesho. Hayo yote tutasikia. Sawa mwenyekiti, mimi nimekuelewa vizuri tu.
na maelezo yako mazuri. Lakini kama wakumbuka hivi mwenyekiti alijua jarida moja lilikuwa linaitwa Sani, gazeti la Sani. Sasa ile gazeti la Sani mule zamani kulikuwa kuna mtu mmoja mule alikuwa anaitwa Dr. Love Pimbi. Hapo kulikuwa kuna Comrade Kipepe. Kulikuwa kuna mmoja aitwa Mzee Meko. Lord Lofa na Ndumila Kuwili. Hao watano. Sasa kuna mwingine huyo, hawa duniani walikuwepo kweli ujue, mende nilowaleta. Sasa kuna mmoja huyo ambaye mimi wala sikuwahi kumshirikisha. Huyo alikuwa aitwa Sokomoko. Wamjua Sokomoko na Teddy? Sasa yule nyewe mwamuita Masele, yule mimi sielewi kama yule ndo Sokomoko au Pampula. Lakini mwenyekiti, basi mimi nimekuelewa vizuri. Wacha msingi, vuta subra mpaka itakapofika kesho. Basi hakuna tatizo mwenyekiti. Naona sasa hivi watakatana na mimi kunitia kwenye dhambi. Waanza tena kuniambia habari za kuvuta hapa. Mimi sitaki. Tuondoke. Kola. Wewe bwana wewe. Naomba tulia. Acha masiara kwa mke wangu nifungulie. Jamani, mnanifungia muda wote huu kweli jamani? Kwani mimi kwa mimi mfungwa? Sikufunguli, naomba ulale, utulie, punguza mikombe yako hiyo. Tugani? Sikiza Kola. Sasa wewe kama utakunifanya mjanja, haja ndogo na haja kubwa na acha hapa mlangoni. Kwani kwa mimi mwenyewe nimekuruka, wewe sio unakuruka. Hehe, unachekesha kweli. Sasa acha umo utazona ulimi. Kola, hebu sikiliza. Kama unajifanya mjanja utakufungua, namuita Rasi sasa nifungulie mlango. Hehe. Mechino, Rasi anafungua. Aya muita kufungulie. Lakini kweli fanya masiara bwana, kaza masiara. Kufungulie mwezi. Au kama vipi? Basi nipe hata na pombe unifunge nayo mndani tuwe wawili. Peke yangu kweli nitaishi vipi mndani? Eh? Hebu niache bwana wewe vipi, lakini masiara mtulia bwana. Mimi nakufungia punguza hiyo mipombe yako mndani. Alafu nikuletee tena pombe nakufumua. Bora. Sasa ndio kwambie basi ndio ndani afunge mwana. Bwana wewe lala huko. Haifanya mjanja. Taka kuja za watu apatia mtu ajue kama nimekufungia ndani kufungia. Sasa hapa mimi sasa hivi ninaondoka. Upo? Narudi hapa jioni utalala bila kupenda umo ndani. Hawa siku yake masiara bana. Nifungulie wewe. Ndio hivyo naondoka. Kola. Fanya kama unaona. Siti. Ani. Muda wote we Tungi. Deile. Muda wote unaelewa. Deile. Mude ote mitungi, Deile.